Hello, hii ni sehemu ya pili ambayo inaonyesha namna gani mfumo wa student online admission system unaweza kufanya kazi. Kama mnavyokumbuka kwamba mwanzoni tulishia mahali hapa ambapo tuliona namna gani mwanafunzi anaweza kuanza sasa kufanya applications. Sasa for the first time tuseme mwanafunzi anachagua selecting entry categories, anachagua kama ni kategori yake, na the second point anachagua where did you completed your O-level? Manake mwanafunzi anatakiwa select kwamba alimaliza wapi O-level, ni Tanzania au nje ya Tanzania. Kama ni Tanzania tunachagua Tanzania, na application type anataka apply kwa ajili ya level gani. Kama ni bachelor degree, manake tunachagua bachelor degree, na hapa ataweza kuruhusiwa kuingiza index namba yake ya form 4 ambapo tuashume kwamba ni ana AC 1234/1234/2020. Tuko sawa eh? Maana tutashimu kwamba ndo index number ya mwanafunzi hiyo ambayo anataka kufanya applications. Baada hapo utakuja kusubmit. Ukija kusubmit, you'll get information kwamba congratulations, your account credit, use your form 4 index number as username and password to login. Kumbuka by default, kwa sababu ushatengeneza kitu hicho hapo, utazitumia hizo details kwa ajili ya kurogin kwenye system yako. So baada hapo sasa mimi nitakuja kwenye kurogin kama student ili niweze kuendelea kujaza information zingine. Sasa nitakuja hapa kurogin kama student, nitaandika ile nilikopi ile form 4 index number, lakini pia nitaiweka kama ni password yangu, pia nitaipaste hapo. Baadaye pia nitakuja kurogin. Nikija kurogin, itakuja kufunguka kwenye account yangu na kufunguka kwa namna hii ambavyo inaonekana. Tuko sawa eh? Sasa baada hapo, sasa kinachofuatia ni kwamba natakiwa sema before you account you continue, please fill out a correct all details. Maana yake natakiwa nijaze details, ni update information zangu, kwa sababu kumbuka ile mara ya kwanza nilichagua kategori yangu ni degree na entry yangu ilikuwa ni form 4, kwa sababu niandika form 4 index number. Sasa natakiwa niandike pale taarifa zangu kamili. Sasa nijaze full informations, ambapo laba ni Dixon hapa, na kuja hapa laba ni Leonard Dixon Leonard, last name ni Kasokota, ni capital letter Kasokota, na gender ni male, date of birth ni pick yoyote ile, na nationality ni Tanzania, city Dar es Salaam, place of birth Mwanza, metro start married and none, na hapa password niweke ni 1234 by default, niweke hapo. Then nitaweza kuupdate information zangu, na nikisha update ninaambia kwamba your information is updated successful na continue to the next step. Sasa menu yangu ambayo natakiwa ni fill ni hii hapa menu. Natakiwa nijaze contact information ambayo ni information zangu, natakiwa nijaze next of kin information ambayo ni ndugu wa karibu, natakiwa nijaze education information, afu ni choose program zangu, afu baadaye nije fanye submission kwenye system yangu. Tuko sawa eh? Sasa mimi nitakachokufanya second step, na kuja kwenye contact information, nitajaza kama mobile phone number, naweza nikapick any mobile phone number kwa haraka haraka, na email nikaweka email yoyote ile, na box nikajaza, na physical address nikajaza, baadaye nika save. Nikisha save, baadaye kwenye system itakuja kuconfirm, kwa sababu only in accept one saving, inakuambia tayari contact information added successful, lakini hapa hapo kiangalia inakuambia no changes required anymore, kwa sababu tayari data zishaingia kwenye table ya contact. Kwa hiyo hutakiwi tena kujaza contact tena mara pili. Kwa hiyo kuwa makini hapo, jaza kuendeleza. Kwa hiyo second step unakuja kwenye next of kin, pia unakuja button iko bado active. Lakini utakapokuja ku register au ku submit, hii button itaondoka, itakuja ile limited button ambayo watu kusubiri, ambao disabled button ambayo watu kuruhusu tena kusubmit kwa namna nyingine. Hapo utajaza hiyo, labda index tujaze hiyo hapa, form 4 index, na I mean first mobile number, second mobile number, email address tujaze hiyo, na address tuandike bla bla. Then relationship ni nani, tuandike ni father huyo mtu, have to register. Tukisha register pia, hapa inakuja no changes required anymore and information added. Baada hapo nitakuja kujaza education information zangu, ambapo utakujifunza kwamba select result. First entry lazima tuchague form 4 index number tuzijaze, ambazo zito O-level. Hakuna rank nyingine kabla hujachagua form 4, lazima uchague kwanza O-level. Ukijaza A-level ndio rank zingine zinafunguka, kwamba A-level ujaze matokeo yako. Kwa hapa nataka nijaze matokeo yangu ya O-level, baadaye nafunguka an examination authority, natajaza laba NECTA, ile index namba yangu ilikuwa ni hiyo hapo,
like then school name labda niandike Pasiansi Sekondari School, Country Tanzania, completed year labda 2006 na division point hapo naandika zile point ulizozipata. So division ile ipata andika point. Kama division 1 ya 7 andika 7 ile pale. Kwa hiyo means kwamba labda naandika kama ni 21, 2 hiyo ni 21 naandika 21. Hapo nachagua masomo yangu ya O level sasa. Mathematics nipata ngapi? Nachagua grade yangu labda nipata A, physics nipata ngapi? Labda nipata B plus. Kemia nipata ngapi? Labda nipata B. Biology for haraka haraka nipata B plus. Hizi ni marks ambazo si za ukweli, lakini tu kwa ajili ya kukusaidia wewe uweze kuelewa how it works my system. Civics nipata hizo, then weka hizo geography repeat kwa sababu ni kwa haraka haraka. Baada ya kujaza hii ni rank ya masomo 9 yote kama ilivyokuwa masomo yetu 9. Kwa wale ambao wanasoma 7 unaweza kuishia kwenye sehemu 7, sio mpaka ujaze sehemu zote. Ishia pale ambapo ulifanya mitihani yako. Kama ulifanya mitihani mitatu, ishia sehemu kujaza mitihani mitatu. Then utakuja kuregister. Kisha kuja kuregister, maana yake tayari information zitakuja kwamba una O level result added successfully. Tuko sawa eh? Baada hapo sasa unaweza kuja kurudia tena kama una other information is kama una erevo tayari, link ya wale erevo iko active, unaweza kujaza tena erevo kwa ajili ya kujaza. Sasa hapo utabidi ujaze index number nyingine, kujaza ile ile itakataa, pengine ibadilishe na andike 2021, ibadilishe tu hivyo na then andike labda Kibiti Tanzania, alafu year na andike 2026 2012, na andike division labda ni 12, alafu nichanjaze labda physics nipata ngapi, nipata B, nijaze mathematics nipata D, then biology tujaze hilo hapo. Hapo ukisha maliza hapo utakuja kuregister hizo information zako na hizi tena advanced result added successful. Baada hapo utakuja kuchagua sasa course zako. Unachagua program ya kwanza kama ni Doctor of Medicine, hiyo hiyo choice ya ngapi? Choice yangu ya kwanza, ya pili labda medical lab, choice yangu ya ngapi? Ya pili, ya tatu labda third lab, labda ni computer science, cha third yangu ya tatu labda ni udete na medical lab, labda hiyo ni third ya nne, labda tena ya nne tena nichague tena labda medical lab, nichague ndio ya mwisho. Baadaye nitachagua campus yangu, hiyo ni campus ya Dar es Salaam, halafu na save choice. Nitakwambia no changes required anymore and the choice submitted successfully. Baada hapo utakuwa na sehemu ya review your submissions. Hizi ndio details ambazo ulizijaza, ambapo ulijaza personal information, contact, parent information, RFO and RFO na kadhalika, na hizi ndio choice zako. Baada hapo unaweza ukapata link. Sasa kuna link ya kusubmit ambayo inaitwa ni online submission. Sasa kwamba hii ni confirmation ya kwako kwamba I friend fine I declare that the information is given to this in this form is true to the above of my knowledge. Maana sasa mjo siku utakuja kutiki, na kumbuka ukishafanya submission hizi link zote za ku remove, hapo unaweza kufanya editing, za taarifa zako, lakini ukishafanya submission no further editing will be allowed. Maana unapo confirm utapata confirmation message hapa iridi vizuri, baadaye unaweza ku confirm kwamba taarifa zako ziende zikishakwenda tayari. Kumbuka sasa zile menu zote na link zote za kuedit zote zimeshaondoka mahali hapo. Tuko sawa? Na congratulations, your application was successfully received. Na bado ukija kwenye dashboard yako hapa utakuja kuona your applications has been received successfully, na hizo ndo details ambazo umeziapply so far. Tuko sawa eh? Sasa hii ndo namna ambavyo mtu ameshafanya application. Sasa ameshafanya application na the second user ata apply namna hiyo hapo, ata apply namna hiyo hapo, the third user ata apply namna hiyo hapo, wote watakuja ku apply hivyo likewise. Tuko sawa eh? Sasa the next part tukuja kuona ni namna gani ambavyo sasa mtu anaweza akafanya nini, akaweza admin sasa ingie kwenye account aweze kufanya selection kwa watu waliofanya application. Thank you for watching this part. See you to the third part ambayo tukaonyesha namna gani admin anaweza kafanya selection au system inaweza kafanya selection kwa mtu aliyefanya application paka huyu mtu ajafanye apate admission yake. Asante, tuonane kwa part inayofuata.